na tungeomba basi katika kundi la ndugu viongozi wa dini mjumuike, katika kundi la ndugu viongozi wa dini mjumuike, wanahitaji faraja yenu ya kiroho. Nyinyi subirini basi bahati yenu baadaye. Baba zangu maaskofu na wachungaji, mniwe radhi, tuliwaruhusu maaskofu walikuwa kwenye huduma. Naomba mtuwe radhi baba zangu maaskofu, mashehe, makuhani, tuliwapendelea wale waliokuwa kwenye huduma. Lakini mtapata nafasi, msiwe na wasiwasi. Na raia wote mtulie, mwili utazungushwa mara tano kabla ya kwenda kwenye mitaa. Kwa viongozi wengine wa dini mniwe radhi sana.